Armênia. Laurent Nguia, pico para o Brasil. Porque para isso o Fadul. Wala sawazisha misosi. Mlinda mlango Yusuf Abdul anawaghalimu gongo la mboto. Misosi wamelazimisha bao lile la kusawazisha kutokana na uzembe ama udhaifu wa mlinda mlango Yusuf Abdul. Msemaje? Pira ule upigwa kadaka ukamtoka. Ni dhahiri goli. Sasa sidhani kama kuna tafsiri.